mkosea ni nini? Kwamba kucomment kwa Diamond eti thanks Simba ndio kosa. Hey man, come on. Na hiyo ndio kwa sababu kumfu. Eh, hiyo ndio sababu kubwa. Mimi nilipostiwa happy birthday na Chibu. Ndana mimi hata sikuona wife ndo akaniambia da. Nakumbuka alianza MTV. Aliposti MTV, then baadaye akapost Chibu. Lakini mtu kukuposti tu means ana appreciate, anajua uwepo wako. Asa kwa nini iscomment? Kwa nini mimi na matatizo gani na Diamond? Na ugomvi gani naye? Nika comment. Hey, kucomment napigiwa simu kutoka USA. Eti Prince unafanya kweli hivi? Hivi ni hey man, bro, what's up? Nini shida? Tango na drive nakumbuka. Nikuwa barabarani, nikabidi nipaki pembeni. Nikapaki gari pembeni, nisikilize hii simu jamani. King ananilalamikia jamani, King. Eti nime comment yeti kaya dayo jamaa wana. Nikambia mbona normal bro, afu mimi si nime comment. Tu kwani hata kunipost umeniposti, hata kunipost hujaniposti. Nikamwona sika appreciate kwamba birthday yangu leo. Anajua uwepo wangu, ndo maana hey, wezi pia kunizuia, yani wezi kunipangia kwenye peji yangu, ni peji yangu. Na hukunipa wewe hiyo peji. Ulinikuta nipo nayo. Yani hiyo peji yangu mimi tayari ushaikuta ina utaratibu wake ambao mimi nimeiwekea. So kwamba niliingia ile peji, Rockstar ndo akanipa no au